the Safaricom Chapa Dimba Central region. Barcelona thrashed St. Joseph 5-0, while Lissa defeated M-Pesa Foundation 3-2 in the finals, played at Wanguru Stadium in Kirinyaga County. The winners will take part in the national finals in Kisumu. Nationals, mina jopia tutashinda. Mental, kitu ya kwanza ni kujiprepare ni mental. Ukijieka mentally utashinda, itaanzia tu hapo. Na imeanzia hapo watu, isha. So tunafocus na next, na tukona duration ya 3 weeks. Tunasikia vizuri, mara ya kwanza ndiyo, lakini ukua determined. Ni mara ya kwanza tumeingia kwenye Chapa Dimba, lakini vijana walikuwa shakuwa determined. Vijana wako tayari, wako safi, prepared kushinda. As a top scorer, nimefurahi sana. Even hata naona timu yangu pia iko furaha juu yangu kwa sababu mimi ni top scorer. Nimefurahi sana. Tukielekea kule Kisumu, mafans wangu watarajia tu tuta win. Nitawafungia tena mabao, nitawafanya wao na furaha. Tuna ule ufahamu uzito wa nationals. Kwa hivyo watarajia tu mema. Na tunajua kila timu inakuja national, inafanya venye sisi tunafanya, inajipanga. Kwa hivyo mashabiki wetu watarajie mema. Now Philip Mwigei and Paul Sabule emerged the winners of the